Wakenya, Wakenya, Wakenya. Nakwambia Wakenya kikuamulia, waliamulia jana bahati kama mbaya mbaya, alikuwa amezivua kibaya na ilikuwa tu picha alipiga na kijana wake mkubwa. So Wakenya nayo ni nani? Kila mtu alitoa komenti yake, zingine za matusi, zingine nini, wengine hadi wanaanza kuinsinuate huyo kijana wake mkubwa ni mtoto wa Victor Wanyama, bla bla bla. For more information, kindly follow hii page. Utapata udaku yote na uhondo yote. As for now, enjoy the video. Thank you.